1, 2, 3, 4, 5, pause. Yes. So when you're here, you go like this. 1. Your right hand. Like this. 1, 2. Okay? Yes. So it's like 1, 2. Huyu ni nani anayetuma wajumbe? Anawapa uwezo wa kuhubiri, awatuma kuhubiri Injili. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana wa Galilaya. Huyu ni nani anayetuma wajumbe? Anawapa uwezo wa kuhubiri, awatuma kuhubiri Injili. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni nani anayetuma wajumbe? Anawapa uwezo wa kuhubiri, awatuma kuhubiri Injili. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana. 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 Hu
uwezo Bwana. Huyu ni nani anayetuma wajumbe? Anawapa uwezo wa kuhubiri, awatuma kuhubiri Injili. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti, Mwana wa Mungu. Huyu ni Yesu mwenye uwezo.